Muigai popote ulipo. Bajani, hebu punguza ni bangi. Ati niko na nini wewe? Gojea kwanza, gojea kwanza Muigai. Acha okay. Wewe mute. Unajua protocol. Wewe naro utapata chance. Okay, everybody chance. Muigai, tunaomba ukae kimya kidogo. Kwa kutesa ni kwa zamu. Unapojua kutumbua jipu la mwenzako na utulie la kwako litulitumbue. Sasa basi, tumemkaribisha mrembo mwenye nywele zake nzuri, mrembo mwenye macho mazuri, anaitwa Maximila. Maximila, karibu ndani ya uwanja, tupe chai, tupe uku. Kweli tuambie, funguka. Loya wako tuko hapa, tutakutetea, tutasimama na wewe kwa kila kitu. Mike ni kwako, tafadhali. Okay, it's like this. Hey, asha skia daddy. Na nikaenda, after kuenda, bado tukapatana na huyu Muigai, hapo ndipo alinipatia mimba, nilikuwa nirudi shule juu, niliachia shule form 3. So, akanipatia mimba, so singerudi shule. Nikatoka huko kwa huyo YouTuber, mwenye alikuwa amenihost, nikaenda sasa kuteseka. Kumuambia, ananitumia picha ya msichana, akaniambia wewe sitaki wazimu, mimi huna boli yangu, na kama uko na boli yangu, mbona huku niambia, na tungetoa mapema. Na akani block. Kutoka hiyo time hajai taka kujua about mtoto wake. Anakuwa tu huku social media akisema yeye hananga mtoto. Na kama angekuwa na mtoto angekuwa asha mlea. Mtoto sahi ako na miaka 2. Mimi sahi sina wazazi, sina kwetu. Na ako hapa anakaa na hana mtoto. Sasa basi. Yo. Kwanza Maximila. Pole sana. Pole kwa mtihani mkubwa uloupata. Sasa basi, ina maana Muigai, roho mtakabifu, na sio roho mtakatifu, alimuingia roho mtakabifu wa kukuambia utoe mimba. Lakini Mungu akaendelea kukulinda. Umeza kwa amani. Sasa umekuja kututangazia kwamba mtoto ni wa kwake. Tunataka kusikia na upande wa mwanaume pia anachotuambia ni kitu gani ili tujue namna ya kubalance. Kwa Mike, umesikia allegation Muigai, chukua Mike. Hakuna maswali, jibu allegation. Na hata akikataa. Niko na screenshot zenye aliniambia nitoe ball, niko na screenshot akiniambia The question is, Muigai, subiri kwanza. Muigai, hapa tunapea priority wanawake kwanza. Mwanamke akiongea, usizungumze sana ukamuingilia. Mwanamke ndo wa kwanza, malikia. Ndo natakia aongee, then unaongea baadaye. Sasa basi, Mike ni kwako, chukua Mike, Muigai. Sawa. Maxi, umesema mtoto akona 2 years. Mbili, 2 years ago, nilikuwa na medication na sikuwa sexually active. Nimekujibu hiyo swali kwanza. Endelea, we usimulize maswali, endelea. 2 years ago, that means that is 2022. I was sick and I was sexually inactive. Story to say, ilikuwa 2021 December. I remember very well. 2021 December, mimi tulipatana wapi? Jua, I can't recall. Hata kuniuliza unajua ni kwako mimi kwa last time nilikuwa na Maxi, that was 2018. It was 2018, if I'm not wrong. That is the last time nilikuona. 2018, I was still in Muranga. 2018, I was still in Muranga. Na kwani wapi si Muranga? Kwani tulipatana wapi si Udhaya? Umesikia mwingine amechangiwa. Sikiza, ulinichukua town Nairobi, ukaniambia tuende kwangu, tufanye 1, 2, 3, najua utasaidika. Tukuenda kwako hapo ndipo ulinipatia ball na kukuambia ukakana, paka sahi.
Aya. Fanya hivi, mimi I'm ready for a DNA. If mtoto ni wangu, mimi nitalea mtoto. Siwezi tupa mtoto, that's me. Mimi watoto nao niko na ready vaccine na lea. So, kama mtoto ni wangu, uja tufanya DNA, nitalea mtoto. I have no problem with it. But mimi si utasikia mwingine amechangiwa ukuje sasa na mimi unataka kuniharibia jina, that's a law. Maximali akiongea ulimruka ki Yesu Yesu, ki Petro Petro, ki Joseph Joseph. Mimi nikiwa hapa huwa naandika. Baadaye ukamwakuzi kwamba naye pia kwa sababu ameona kuna mtu amechangiwa pia anataka mchango. Lakini ukumbuke kama kweli mimba si ya kwako, kwa nini ulituma message za kumwambia atoe hiyo mimba? Babalao. Babalao. Point of correction. Point of correction. Nataka tuende pole pole. Muigai Junior amesema alimuona mwisho 2018. Kwa hivyo 2019 ulilala na yeye kishetani shetani ama ulilala na yeye kiibilisi ibilisi? Nimesema tulijuana na yeye 2018 tukapatana 2019. Sasa mimba ambayo ulikuwa unamwambia atoe ilikuwa ya nini kama si ya kwako? Sijaona hiyo message amesema nitoe. Maximila ulituambia hayo maneno, hemu tuambie kuhusu hayo mambo, chukua mic. Okay, mimi nimesema tulilala na yeye December 2021. And venye nilimtext February 2022. Hiyo time ndo nilimtext. Sasa akaanza maneno, akaanza kuniambia ningetoa hiyo mimba. Juu saa hizi sijaona message ya kutoa mimba. Hiyo siku screenshot. Hiyo siku screenshot zenye nilianza ku screenshot ni hizi zenye nimeonyeshana hapa. Ukiniambia hiyo bolsi yako na wewe msharudiana na bibi yako niache kumsumbua. Okay, naweza uliza maswali. Niko na nafasi. Tutakupatia mic, subiri muda si mrefu. Nani? Okay. Nani Maximila? Kuna kitu nataka kukuuliza hapo. Huyu Muigai alipokuambia kwamba kuna masuala ya dini ya DNA na anasema kwamba wewe ndio wewe unakimbia, je, ni ukweli au ni uongo? Ni uongo. Tulikuwa kwa live nyingine. Unaona hiyo yenye hizo screenshots zenye nimemuonyesha ziko kwa chats za she. She ni best yangu. Nimeishi kumwambia aongeleshe huyu Muigai Junior mpaka tukaenda kwa live tukaenda kwa live nyingine. Huyo she alikuwa nikaanza kusema, tukaanza kuongea kuhusu mtoto. Alikana na akakana na akakana kabisa. Kabisa. Hajawahi niambia tupatane, mimi hata sina namba yake by the way, aliniblocking. Hajawahi niambia hapo sasa nimeelewa. Yeah. Okay, Mike moja kwa moja kabla tujawaingilia, Mike ende kwa MC Daniel. Okay, mimi nataka niulize. Maximila anasema walilala na Muigai December 2021. Nataka tufanye hesabu. Mtoto alizaliwa lini Maximila? Mwezi wa nane. Mwezi wa nane 2022. Mtu mmoja nataka tufanyie hesabu ama hiyo ni miezi tisa. Haya, umesema saa hii ako na miaka mbili na wiki tatu. Nilikuwa hapa ukisema hivyo. Tusiendelee sana Muigai Junior. Hiyo ni miezi tisa kamili plus. Kwa hivyo tulia. Hiyo tayari iko sawa. Iko sawa. Umetaka hesabu, hesabu iko ti. Muigai Junior, sasa tena nataka kurudi kwa Muigai. Muigai alikuwa amesema, mimi nimekuwa hapa kwa hii live kutoka ianze. Muigai alisema alikuwa amepatana mara ya mwisho na Maximila 2018. Tena saa hii amekuja akasema walipatana walimuona 2019 na mimba ni ya 2021. Bona Muigai, bona unajichanganya? Haya, hizo message juu unajua ametoa Facebook and I'm sure about it. Ebu Maxi, juu unajua uko na zile text juu mimi nilikupata Facebook. Ebu angalia text ya kutoka ni nini tulianza ku usinipigie. Unapigiwa na bibi yako ule mtumia, yeah, ili muumishe roho. Muigai, pressure itulie kwa sababu bado hatujafika. Unajua mtu anaitwa Joy Janet? Muibaji. Tulia basi hapo. Wataiba leo. Tulia. Ya jibu maswali.
Mimi tulijuana. Umeulizwa unamjua? Afu we Muigai na katumbo kaa kwako, unajua kukojoza mtoto wa watu mwisho wa siku ji kulea watoto, ukome sasa basi. Tueleze unamjua, mjibu, mwambie huyo mwanamke ambaye anakupigia simu sasa hivi, uko kikaangoni chako kimotoni, sindano zinakuingia za ganzi, mwambie ile picha ulomtumia mama watoto wako kumrusha roho, leo mmekutana na mambo yote ni hadharani, awache kukupigia simu kwa sababu tunajua yuko hapa. Mama watoto, wewe ambaye mama Muigai, koma kabisa. Wewe ndio uliharibu boma ya watu, umeharibu mahusiano ya watu, mpaka leo Muigai anakana mtoto wake, damu yake, pressure ishuke. Sasa basi Muigai, umesikia maswali ambayo MC Daniel amekuuliza kwa umakini vizuri, umeweka akili, umemuelewa? Eh, nimeelewa. Kwa nini unajichanganya hapa katikati? Now, let me tell you. Maxi nilimjua 2018 tukiwa Moranga. Tukapatana 2019 nikiwa Udhaya. Maxi tulikuwa na wewe Udhaya? No, karatina I mean. 2019. Nyeri. 2019 nilikuwa. Tulikuwa karatina. Tukiwa karatina, si ndio? I was in school 2019. Muigai, nilikuwa kazi Moranga town. Ngoja Muigai kidogo. Muigai karatina, nataka ujue. Muigai, kuna kitu nataka ujue. Sisi hawa wote watu tunasikiza na ni tuko watu wazima sana hapa, na sisi hata sisi tuko na watoto. Kuna kitu nataka tuelewane. Hakuna vyenye mnaweza lana na mtu 2019 mkuje kuongelea mambo ya mimba 2022. Ina make sense kwako? Na bado unajibu hizo messages. Na unajibu hizo messages. Ile time yenye alikuwa anasema Muigai wa Njoroge ni baba yake, hiyo time ya hiyo scandal yake. So ikafika mali, I have a friend anaitwa Nick, hiyo time alikuwa anakaa Kiruguya. And there was another girl alikuwa anaitwa Njeri, another lady anaitwa Njeri, bado ni baby mama wake. So ika happen kila mtu amemtoka, kila mtu, hakuna mtu anataka story zake. So mimi na Nick ndo tulienda kumuona akiwa kwa nyumba after ametuambia ni mgonjwa na ana mtu wa kumwangalia. So me, I went there. After nilienda huko, nilienda nikapata nyumba yake, bedroom yake inakaa chemist, like kuna madawa mingi, na alikuwa na blanula kwa mkono. So mimi nikamuuliza, kwani unajiekanga dawa? Akaniambia, "Hey, hapa niko na madawa, then anajiekanga." So I had to read hizo tumikebetwa dawa because mimi niko KMTC, nilikuwa nasoma hiyo time. So kulikuwa na Cefriaxone, kulikuwa na Gentamicin, na kulikuwa na Panadols, kulikuwa na painkillers a lot. And again, kulikuwa na a lot of x-rays mingi sana kwa nyumba, of which mimi siwezi interpret x-ray, mimi sijasomea radiology hizo stuff. So mimi nikaenda kuona, so after kuona namuuliza unadungwa saa ngapi? So he had to explain to me anadungangwa saa ngapi, ananiambia yeye anajidunganga. So mimi nikamuuliza, then sisi leo ujidunge hata nione ukijidunga? So mi hakuna kitu niliona iki happen, so I kept waiting nione mpaka ile saa anajidunga dawa and stuff. Mimi nikanyamaza juu hakuna kitu kama hiyo ili happen, and that is how it went. So I had a friend alikuwa anaitwa Dhuku. So Dhuku called me na akanikanya, akaniambia, "Wewe tunakupata kesho Telegram, ukuwa umeanikwa bila nguo, utaona venye utaona." So mimi nikapata zile guts za kwanza kumchunguza nijue nini ilikuwa inaendelea, because me and him we also have videos together za TikTok zenye alifuta, but mimi niko na screenshot ya hizo videos. So mimi nikauliza the guy, "Kwani unafanyanga kazi gani?" Akaniambia kwao wako na do, so kwao wako na kila kitu. So and I'm okay, it's okay, wako na kila kitu. So mimi nikanyamaza. So that guy anaitwa Nick, anafanya kazi kwa county government, came sasa kwa hiyo nyumba bado. So tulikuwa kwa nyumba watu more than 6. Juu yeye hata wasichana wake wa kazi kwake kwa salon wanalalanga kwake wote. Whereby ukilala leo kesho unaenda mwingine analala kesho.
So hivyo ndo kulikuwa kuna happen. So Nick akaniambia, ebu by mistake enda ushike simu ya Muigai. But mimi sikutaka kushika by mistake. Nilimwambia, "Silia unipe simu yako tupitie gallery, nitakupea yangu pia tupitie." So hapo ndo nilipata video ya msichana. Msichana anafanana na Joy Janet wapi? So mimi nikamuliza, "Unafanya aje na video za wasichana wakiwa uchi?" Because it was more than 4 videos. Akaniambia, "Huyo ni Joy wa Janet, hujui Joy Janet." Nikamuliza ti Joy Janet. So mimi nikauliza Nick. Nick akaniambia, "Hizo ndo biashara huyo msee anafanyanga." Na hivyo ndo story ilisha, na hivyo ndo nikam cut off. Juzi kitu 2 months ago, kitu 2-3 months ago, alikuwa mgonjwa, akasema anafanywa hiyo nephrology. Si nephrology, nani anajua? Si kila mtu anajua ni kutolewa kidney. Hiyo ni kukwenda kutibua kidney kutolewa. So he texted me, akaniambia he's sick, hana mtu wa kumwangalia, hata anaenda Nairobi kuoshwa, ati ako na stitches, akina kidonda. So mimi nikatoka all the way from Meru, juu nilikuwa nasoma, nikuje nimuone, nione ni mgonjwa wapi. So si mimi nikakuja. So ako na salon Mwea, ameka Mwea, whereby hata Kezia anajua, juu niliwapata yeye, Kezia na Shokora na kijana wake mwingine wa job juu kazi ilikuwa mpya. So mimi after nimeenda huko, tumeongea na kina Kezia, akaniambia tukaenda. Majira, ni kwangu tu au ni kwake? Mimi sielewi. Ni kama ni yeye. Imefanyika nini? Ni kwake.